Nikamwambia kwa upako huu nimeombea watu wasiokula nyama wamekula nyama, wasiokunywa maziwa wamekunywa maziwa. Wewe usiokula dagaa ndio usile dagaa, leo utakula. Akaanza kusikia kama kichefuchefu kama ataka kutapika, nikasema utakula. Nikamwombea. Alafu akala. Alipokula mwanzoni kama vile kichefuchefu, lakini alipoweka mdomoni, alipomeza akaona mbona tamu. Akaanza kula, akala mpaka akamaliza. Haleluya. Alafu baada ya jana, leo akasimama kanisani akashuhudia. Akasema jamani, nimekula dagaa. Wewe nataka tusikie ushuhuda kidogo wa kula dagaa, mtu ambaye alikuwa ali dagaa. Na aliposhuhudia kanisani, baadaye nilipotoka nimeingia ofisini, akaja mtu chap mara moja akasema na mimi nimewahi upako huo huo, na mimi silagi dagaa na miaka mingi. Yeye alisema sijui yake ni 10 na ngapi. Tangu akiwa mzazi sijui na mtoto wangapi. Na yeye nikamwambia, nikamwambia hasa nenda ukale dagaa, na nataka nidhibitishe ule dagaa mbele yangu. Unajua unaweza kuonekana kama muujiza mkubwa sana. Inaweza kuonekana kama kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa kwa yule aliyetendewa. Kwa naomba hebu njoo tupe ushuhuda. Tupe ushuhuda, tudhibitishe sio kama ni maneno yangu tu. Dagaa haumwi Arusha. Haleluya. Tena kama mtumishi alivyosema, ndo nilikuwa nataka nianze hivyo. Kwamba kama ningeendelea kukaa Geita, ningeendelea na kutokula dagaa, halafu ningeendelea na uziwi wa sikio. Mungu amenitendea mengi hapa Arusha, amenileta kwa kusudi. Hata nikoso vyote, lakini kwa vile nimepata miujiza ambayo Mungu amekusudia niipate, namshukuru Mungu sana. Basi ilikuwa ni siku ya jana, kipindi muujiza wa sikio na wa dagaa. Muujiza wa sikio, sikio hili liziba kipindi niko na miaka 12. Basi sikio likaziba, nikaendelea hivyo hivyo, nikajua ninatumia sikio moja. Siku moja nikaombewa, ninaumwa sikio ili huwa lisikii. Mtumishi akaniombea kama dakika 5 ni nyingi. Akaniambia ziba ili huku, nikaziba. Akaongea nikasikia. Nikasema ninasikia. Akasema sogea mbali kidogo, nikasogea. Akaongea nikasikia, nikamshukuru Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Basi lakini pia nilikuwa sijijui kwamba sijapokea ubatizo. Nimeokoka mwaka 12, lakini kumbe nilikuwa sijabatizwa. Nisingekuja huku Arusha, ningekuwa na upofu huo, nasema nimebatizwa kumbe sijabatizwa. Nilipofika huku mtumishi akanifuatilia, nikakuta sina ubatizo hata mmoja. Akaniongoza sala ya toba, akanibatiza. Muujiza huo. Lakini pia siku ya jana, silagi dagaa kwa kweli tangia mwaka 91, hii ni miaka 10, 32. Basi nimeendelea hivyo hivyo, silagi dagaa, ukaange siri, ulete wabichi siri, ulete walio kubandikwa siri. Ulianzaje kutokula dagaa? Kutokula dagaa, nilikuwa na wala, lakini baadaye nikatapika ghafla tu. Nikatapika kabisa kutapika, lakini hata harufu yake wakipika kwa jirani, natafuta sehemu nikajifichi. Lakini siku ya jana mtumishi akaniambia leo unakula dagaa. Alivyoniambia nikaanza kutetemeka. Nikatetemeka kabisa, akasema leteni dagaa tumpe mtu huyu wale. Nikasikia michango inatoka huku kifuani, inashuka, mishipa ikawa inapiga mpaka kwenye kucha za miguu kwa ajili ya hofu ya kula dagaa. Lakini mtumishi akasema leo unakula kwa jina la Yesu, sema amina. Nikasema amina. Akaleta dagaa, akaniambia kula. Japokuwa kweli alitumia mkazo ule wa Yohana na Petro pale kwa yule kiwete. Akatumia mkazo kula kwa jina la Yesu. Basi nikala, nikasikia dagaa ni watamu. Sikusikia hata kichefuchefu. Nikasema hey, shetani tangia leo umeshindwa, nitakula dagaa. Afu nitawatangazia wenzangu kwamba Yesu anaweza kubadilisha kawaida yako ya maisha. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Amen.